Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mangwa TV, na hii leo nina furaha sana. Nina furaha kwa sababu ni siku ambayo ndugu zangu subscribers, sasa tumefikia subscribers 1000. Walillahi alhamdu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa tayari nishakata tamaa baada ya ile channel yetu ya kwanza kufungiwa au kubrokiwa ambayo ilikuwa na subscribers zaidi ya 1028. Sasa tumerudi tena na Mangolingwa. Tumefungua channel mpya leo mwaka huu. Alhamdulillah haijafikia hata miezi 10 channel ikawa yenyewe kufikia subscribers 1000. Na channel hii nilifungua mnamo mwaka huu mwezi wa kwanza. Lakini mwisho wa siku, kutokana na hali mapito nilopitia, niliona baka uvivu kuwa na posti video. Video rasmi nimeweza kuziposti mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka mwezi huu wa 11. Mwishoni leo tumeshafikisha subscribers 1000. Alhamdulillah. Asante sana kwako wewe mwana Mangolingwa. Asante sana rafiki zangu wote ambao mmesubscribe. Lakini nina madhumuni kwamba ile channel yetu ya zamani kulikuwa na video takriban zaidi ya 600. Na zile zote video tutazirudisha humu humu. Kwa sasa humu kuna video zaidi ya 260 na kitu hivi nadhani. Lakini zile video zaidi ya 600 ambazo tuliziposti kule zitarudishwa tena humu insha Allah. Na masomo yalikuwa ni mengi sana, masomo tofauti tofauti, masomo ambayo yenye kuleta faida kwa watu. Ni na madhumuni tupate kusaidiana katika khairi insha Allah Taala. Naam. Leo nimekuja na somo hili. Somo hili kabla sijaeleza, kama wewe ni mgeni katika channel hii, ninachokuomba usisahau kusubscribe, usisahau kuweka kengele, weka all notification ili mtu akwanza pata video zetu pindi pale tutapozituma na kuziweka mtandaoni. Ndugu zangu, watu wengi sana huwa wanasumbuka sana na ile hali ambayo ya kupata mafua ambayo ni makali sana. Na unapokuwa na mafua ambayo ni makali, inafikia kipindi nyakati za usiku huwa tunataabika sana. Nyakati za usiku huwa tunashindwa kupata hewa. Nyakati za usiku huwa tunashindwa kupata pumzi vizuri. Tunashindwa kupata pumzi vizuri. Ninapozungumza kushindwa kupata pumzi vizuri, kwa maana kwamba pua huwa zinaziba. Inawezekana pua moja kae ni kuachia, lakini nyingine imeziba. Kiasi ambacho mtu mpaka anakuwa anapata hali fulani ambayo sio nzuri wakati kulala nyakati za usiku. Sasa tumieni dawa hii. Na hii dawa naikuletea hapa ni dawa nzuri sana. Kama unashindwa kupumua vizuri, basi hakikisha nyumbani kwako hii dawa isikosekane. Ila awali yote ni kuombe, kama bado ja subscribe, usahau ku subscribe. Unajua ni dawa gani? Dawa ni hii. Hii dawa inafahamika kwa jina la Alimiti. Alimiti ni dawa fulani ambayo sampuli yake ipo kama hivyo, kama vijichumbi chumbi fulani hivi, lakini vyenye ni vyupe, lakini vinakuwa ni virefurefu au vipande pande vichengachenga. Na hii Alimiti mfumo wake ulivyo huwa ina asili ya kijiubaridi. Naam, ina kijiubaridi fulani ikikugusa na kijiubaridi. Na hii ndio dawa ambayo tunatumia sana kwenye kuchua watu. Ni dawa ambayo tunatumia sana kwa watu wenye matatizo ya ganzi. Tunatumia sana kwa watu ambao wana tatizo la misuri na kadhalika. Lakini unatumia vipi hii dawa? Jinsi ya kutumia, tumia hivi. Kuna baadhi ya watu huwa tunatumia sana kama pua zimebana sana. Unachukua kiasi cha Alimiti, unatia katika maji kiasi cha kwenye sufuria kidogo tu. Unachemsha, alafu unajifusha, unajifukiza ili hewa kuingia mwilini. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili tunapotumia, huwa tunatumia kuchukua kiponje kimoja, unakuwa unatia mdomoni kisha unakuwa na mung'unya. Halikadhalika unachukua kile kikopo unakuwa na nusa. Yaani smell vizuri, yaani ndio tunavyofanya hivyo, kwa maana kwamba mtu ambaye anakuwa na nusa ili ile hewa iingie mwilini. Ni hali ambayo kibaridi, na kama pua zimeziba, basi papo hapo pua zitakuwa ni zenye kuacha, zitakuwa zenye kuachia kutoka katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Afuta pala utapata usingizi ambao ni mzuri sana. Kama unasumbua na mafua makali, tumia hii dawa. Kama upati pumzi vizuri usiku, tumia hii dawa, na insha Allah utakuwa ni mtu ambaye mwenye kupata faida kubwa sana kutokana na hii dawa inaitwa kwa jina la Alimiti. Hii ni faida ambayo huwa tunaelezea katika hali dizini hiyo, na insha Allah katika hali kutakia na kheri katika ubinadamu. Sisi tuna binadamu, hatuangali, hatubagui dini wala kabila. Katika hali ya binadamu huwa tunaelezea na hii vitu katika ile hali ya kutakia na kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuombe tu, kama moja subscribe, usahau kusubscribe. Na gharama ya hii Alimiti, watu wengi katika maduka dawa za asili wanazo tofauti tofauti. Kuna wengine wanauza 1500, wengine 2000, wengine 2500, 3000. Utapenda kununua dawa, nunua, nataka basi 5000 nunua tu, kwa sababu ni dawa ambayo yenye kusaidia biidhnillah Ta'ala. Mwisho ni kuombe, kama bado ja subscribe, usahau kusubscribe.